la opposition, Bokao, Mohamed Jemeli, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi, directeur de cabinet, Wala Issou Hidabla. Kwezi, le commandant Kalina. Kwezi, vice-président de l'Assemblée de l'Union de commande. Kwezi, secrétaire général de l'IPDC. سنقرئك فلا تنسى إلا ما
Tchelia, les malakas à Rekouramin, les honnêtes et partis d'opposition, Naïs et Charabo. Je m'en bien le tchelot du Tchouf, à ta joie capable. Je m'en calimani, je m'en chambéni, Mohamed Ansou, Mohamed, la Djeban, chacun m'en bien le Kaya, les Tchégolim, Kabatim Bia Liwarajana, et Gia Djeban. Une nouvelle volonté, Yahoo Angazidja, Ahoni Sokaya, Rahim Asiwa Kamil, Chakabatimu, Yarengesu Anfu, Bajaba, Karimbu, Préfet Mzama. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم وبارك. وزير تشوفو ديريكتور واهل الجمالة رئيس تشوفو ميسي بريزيدان واهل الجمالة مديبيت وتشوفو معلمة Watukufu waize parti opposition maringa funvu wa rumale chumbeli watukufu waize parti ishangiria wayezi maringa funvu wa rumale chumbeli watukufu makadre watukufu tembela kifaba haya lada na mila tembe La siyasa watati watuku, wanashat watuku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo, mjiombeni nesia na mahambi. Mwakundana na furahamu kabisi, furahana uchibiwa. Ustakmili, tewe jitu kuhamada nini. Lani masiwa. Kami, gazija zuwane mwali, nane maure kamwa wazwa angeliwa soma na nasiwa kamwa wazwa. Regale toga liyumi, haasibabu, le parti petesi, wafanyao, umkontano waha wa maha, walekebeshe, zaka ambi, walekeze, zilioka njema, watu alima botu, Wahensi pirotelumeni. Ndiye andaliyo mjiwa mbeni. Nensi ya mahame ngarambosha yao ni marahama. Usubo mjiwa mbeni. Ukendo mji. Ugune gaole tagwalimu. Ukawa mji mtukufu. Jani watukufu. Wamji wa yanza sheo. Jani watukuta sheo. Wamji ule gawanzani. Hamanda nikuwa ni wanzana mjiwa mbeni. Ngariomba mjezi mgu. Karango taasini, majarango taasini. Ato wakati njoko wa habani. Ike kamja unalaguweza kutamishano wa mwamji mne kamuwa wensi. Ike mwonano, wadisarabu kutasiri jelhulu wakati humu, atodo kawisi. Uzigirwadiye marula mema, uharuwensi ya hape kamezi mwamezi. Utoweze tango zile uharuwensi. Tabuza ekonomi, tabuza maeshi. Tabu za mno unono. Tabu za hena nukopia. Manadamu ya tabihu. Tabu zonu kwa zitoo wa mwensi uleka mnyezi mwa. Mnyezi mwele kameshe nchi. Nuke mnyezi nchi. Zeda usoni. Hemi vabia. Hema isha ya manada. Ika mwale wa mwe dunia inu. Rijeri amir. Ywa mwa dunia nasi. Nde dunia manada. Rijeri wa heri amir. Ngeye yuhuna na furaha kabisa leo kwa kuja yuhuna na tengo jitu kufurumada liyo. Shanga musiobani parti opposisione zi parti sehe leo. Ukaya parti unumishi mfungu kabisa. Parti nde mimbali ya upwendi ya daula. Parti unide hatu ibu uwaze njema nesemi ya daula. Parti ule misa ni ya ubele ya ubimia misa hele ule. Parti ule ule yo wahezi yone zilokabuja lezaka. Mge
mweze parisi za shado mina kagumi mwezi bali kajusi nanzi shekhe yeso kufori ya siwa shekhe awusi tani umule wale nanzi isa kakamro jini shahudwa wama na wapati ya nese parisi ya hae ya nene parisi choko shomele ya nyoma imu Inuano kaya nemishi ziyahata ilai awa wala wahe awaje hafanya njema tuzwala wafanya warekebesha ze mjwala wafanya cha gari mla uoni madhamana zizu wa za siyasa yinzi okomba nensi ya wasu ya sipa kune zizu wa za siyasa yinzi nakela okayale o nangwensi tune ya wangwala arenga seklali Zi partizan wa wazi nchi kabisa kabisa. Chane partizan mtakaba jayesi zoto sabali yao shangiri ya partilo neyesi. Iyozi alawa, yanzi, joene la usoni. Shapar zoto kapati hata, iwana neyesi, ilo neyesi hata warege yesi, wacho umando, warekebeshe zaku. Partikwezi. Mwaparte khaswaneze parti position Nkambeshe hadisi ya Sibanzi Sibanzi hamba hundo mkaba Mdukali kano atalanse hazi Basi hasa parti za opposition Zinundu kama ngeena zaya Zinundu kama ngeena nyora Mwaparte yafanya jihadia hata Eiliwe kanyo na nongombi Ilawe unje urenge urekebeshi Yone mana ya parti Iliwe lawe ujorenge urekebishi. Izoni zoni sibansi ya hama. Shambronzo anisuku ya toka ene famia toa parti ende ya shangiri ya yezi ya ila wadu izena itoka parti ya yezi. Izoni mkazifanishi ya hama. Ezeza ya kwezi. Mazawamana wa siyasa. Namdoka wanwara hafu. Banuzira mo. Umana mshango aloba, umana furaha. Shamji wanie kabisa kabisa. Ukaeho mwa furaha, ito karamo furaha. Miata mima mwe maratil hadidia. Kwa imana mshe shuma. Hamano umana mshe, yado ka premier ministri mangelter. Ukaizu ya sihazi hanoyo leha. Kapcher. Ngele umbashalo malahaba, nieni hamada ye, erova ilo shuma. Ya tojo unuka ima ujende hulana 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 Sina ukamu Ukasa manifanya kalimatishu Esiasa mjole tono esiasa Chizo na zoni mwame ni kwezi Watu kufu mwa unuri ya mani Lukaya wazi wa shinga zita mwame ukaya Ika mdugo hezo mdo mnazi Mruza mdo mazakiri Mdo jojo hao mnazi Ika mdo hezo Mwambo kangojo kwa zila bangizo nasi, zila ngizo zijavu, zila ngizo zimahone. Sipwele kulini hila baila walepua kato menye ziru, umwele leye. Eka utimizi kondo hese wakonti, yungu mwazakili hezo mnazi. Shambu, usina kile kaha mnazi. Yeso umenakarija. Vamos lá.
le chaos ou à qui c'est parti de la règle de l'opposition à Kayou. Amédez-vous, je vous prie de cause. Non. Votre cas, rimjulisa, y a aucun cas sur le gafou.
na misangwa dhizao ema anahindi na dhizaba shaka na mlelezani hodomwa mgianyesha atongeza sisi ngaramba jabuko lisanzi elzishaish yauka rame japani ya mbina waruhu usuka za voti zibi ile hena mnastaiki zenisio nuambika uwala nini kanadwa yunilagota manisa rizamba ya ukana ekurukuru wala shireka isho paga za voti kada wala wawo batisi kanaya ndako mchazuda ula uwo yao sisi kasi tayari rende harma uchangu zamanu uo ikao wabu ambao ya ukabalua wahumrasi kwa jirani yao ramu wa jana armaze voti kajoka imfumili ya harakaba mwezi mfume na shinda mpapa sisi ramba katsulenda wakomoro kopa sheza koni tumembo kana kanaya gala sito nyandati kare hata rele wanera enyamu wakomoro nga mjwezo mwana mfanyi ilizi botizinu sikai tango chukufu mazoma nambali nambali mwahudhuria mwamo na mwamo wamoja nao wahibeza ni mwansi jimla wa sese akawezo nizora ngao hena zoma na wasese kama wahudhuria mwamo ujui shosha mtoorua singar wa biyao wanukaunga siki nime nao ya ukana gasita ya ya ukama halisi ya kiwa faishia shaka garantao wanukau kwa juka maarbitu ewa mdawa na wanekau kwa tina petelea shaka karda kuba na karna kuba ritsanga nyingi mimi na mna begu bani au maulana zamana kutu pia na mbeja radizo ya tiba haina wakati mwa tuko krishi na palika mwa mpira mwa krisheo ya mwa joka nago nizo yetu nogo joe na huu haifu ekama kwa raniha wangu bonte wajao wate arbitu inyono hadisi namna ya utoka enzi inu itihar muhamani enzi mnyendesiwa ekeli ya ladhimu edawla haki ikaye yao kwa ebenza gandonzi shukulia salamu aliku mnyelewa kuskuru zomana wa hili yudhilo posa ya baba amwashele zisoro wakabulwa kabine bilo de kampan armeba fuyaha wakazomana mnyole haba ukawa haina mtuwe na uza ya mwenye sebo tiri naafi wazo wa mani wadabu uwa kwa mani wadabu wabangia basa ngajokana wasiri msana rais ya kahine seko mesiri madamu anafraha mame ya chende se etusipia Mwashe, mwatenelani, madame, vice-président, mwameda lisali. Jeme tukumukula wa ume, magomana waze parti za siyasa, waze manotablo, otukufuwa anotipia, assalamu alaikum. Handani inga mdoenda hukoshela barahada, enti ya mahame no mti wa mbeni he umla hiki mwema wari hati zao wari bulia enti ya hao no mti wa hao ili mjari hanyi rifanya le kumbu mandola hatulini
Rita kufanya ile kongamano la tulinui kaunde 4e congrès ya parti. Ili kana maja zintiza huja ritwani. Wewe fikiria omelele usoni nomieshi wa parti ya. Ngazina takrida mahani milabu edhamana ya kana parti ya hatu. Haja hudhuria ikao bidi ya rohe vanitu do kajimuru wa uratize dhamane za amrembesha bahashini ni mboshe le marahaba ehele jina lahe parti kamil Yusuf bwana ikao hakane parti inu mahamidi haendesa hehele mnyezi mgu ya ikusigia katanjei wa sulisi wakati ya kauro kamani. Donc, à mon moment, il y a un petit pays qui est parti, car on a demandé à Zahoura. Il y a un terrible, il y a un ministre de Somat. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de Leo inu visitanti yani venanti e biro ya hepati. Alikawa nante biro ya hepati e safara leo randa ukaya karitu babaza hata hali. Mana hamu hepati ya hatu gasina enguzo ikao kajare hati denguzo ya hepati chande enguzo ya hepati. Harende haru alimashawali ini ya hii na janibu raza pati za siyasa ikama juwa wakala wanzito nisezi nge the president of the party ya yazumuzisu na nituwa na asosiasyo sozi njiza hee sosete sivi ikawo hei na mbuta mbazi hei na mashawili na ya umunda yele notabilite hei na mbuta mbazi na mashawili ya umunda ze asosiasyo za mabuwashe hezi janibu pia. Ewe ngera bakwa kakuna ukwana ye nuluho dani kawo warungwa jawo jawo we benefisi eze zoma eze esashesi ya hake ne akili ya hake ne marifa ya hake leo rikashekunwa jini donk rikani hati ebiro ya hatu itereba ne nguzo ya hemasiwa konke nguzo ya hepati ya hatu presida wa hepati vice-président Mohamed Ali Sohi. Nja Karuba, le secrétaire exécutif, Shamoun Ali Ashinzoa. Tadiabo, et puis on est tout bon, né ma secrétaire nationale. Ikao, Ahadani, Nabo madame ministre Mwanafura amen. Ngabo mini monsieur le ministre Adamo Mohamed. Ngabo monsieur gouverneur Amadia Moussa. Ngabo monsieur Abdourazak Bazida. Ngabo ministre Kamar Zaman. Gabo le directeur général Salim Ali. Gabo monsieur Akid Burhan. Donc wonum jimilifu wahe e bureau ya parti kawo yomongoni mweza ngomungimu za tongeza onkoti wale wenu. Au tina ukamle aku au pakara assalamu alaykum wa rahmatullahi. Dada Ranunga e biro ya yantuwaban magato mpara imana nyasi mhoma maidi tulaisi ya madana gina dakika ya uwe mbo sabana karibu kwezi wadhoma na wasiasa wadhoma na wadau na mbili ya mbalo. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zambishiano, ukaga mtolomboa, dakika, watoka fuli. Esasa nungu zambishiano, inabibuke nekali marangu, litosha. Esa mishia yepiro ya chavano, ivungua, wana waziri kamalezala. Na ichune chasonga, hino mwono mwono. Hele zina, nae masekwa mkina wa siyasa, ikawo, uolungoni, wae coach, mvumu wa siyasa, wana kamalezala. Ngari wa mwono, mwono ukaya, ratine mfumne, rakaniyo, rafaga mahalisi hatu, na ilipedese. Rirembea wangu na milita wae parti ayupedesi. Nazeru mwaiso, kato zamba, nambe kao iladimu mzelewe hongo, nambe kaya umbunga na unu, unutiwa leo, unukatu ushangaza, unumbunga na ikao, uwashia ranzi 2014, ikonga mjuao, karifangamba na zama depite sinao, rene 2016, rifangamba na zauranisi sinao, ezao mbazi jirezi. Rende alo fikiri, mawa wako alo fikiri, wahuruka umbuga na wula ila dhimu ulubu. Izo njonga maano kutoka yari jaiwe ngariani wanagaso ipendese, wanebana batima, na ukayari jahari wa opposition, ya alo yomkinia wakatuka mfumi, yomkinia wakatuka mle, alimambana, chande ponte alukaye, shibra alukaye, esa mishezo preferansi, ya zambamano, ila dhimu manadamu, ya kena ungwana, manadamu ya kena shibra inji, esa sirifaga we siyasa, metia hatu, karendo na inamne kaori, hada ya wakomo, mkomo rikono hata ambao siyasa mbago, na siyasa tinago, siyasa ukweli, buzowa zongwa muka siyasa ngila dhimu ikaye, yunu politiki pragmatiki, ani siyasa ya zitene. Ngila dhimu, mkufago siyasa komo, ya rongo we hazitene, abondo manu wa amini, kaili pendese, wewo, waonese maingu, ya maingu ya awe, paka daba angayo, paske anama ya mfuwa ne maingu, wayansi maingu, gari yao nao, gao yao, yege sisi ni amini uka umtanga nyo wa hatu sinao, gao tomtongeza, rejeyo shunganiyo, riwane miri, gizae, rifune matima, wa salamu aliku wa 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 Mkera, lange tu hamba manu, lewe tijaba nto jabu mbuna. Shakabla le janda umeti njoka hamba baba. Muna mamu mrego wa fungu ni parti zinji na zifungua baba. Mangoli miso, mazawana he parti muru wangi obama. Mazawana, wae parti orange, wa representan Muhammad Ngondi awa mchamitami uli. Nanu mchiwabata, yeta na wabu. Amazomunye mkaya sron wa chavani. Amambi mkaya, wangasewaka hamba ukana. Ekao siku urende hachioni. Mtachu wangu na tamle njewe, emisike ni kwa moto. Yunde mana rajabana hamame tandisu ali. Haukaa kanore ni emisike ni kwa moto, lewe, garmiko mbujuo, hili ya rende sisa ipati. Na mkaribiso, secretary, executive, Shamu Ali, bukao ni wakandala ya president wa hei parti, ipendezi. Watukufu ushabaha na upanda leo mtuandisa hautagu zina langu haruma umuzi wa mbeni wa mungu mana wanyu manzani wanyu irumola ushamu ali. Situala harumuji wa sima mbuwani. Situala na weni mzuri wa shisima ya mbuwani. Situala na mabangu mzuri wa shidunia ni ambuwe. Vani na hima vani, tihimima na mkumo. Kamwezi mwabenze, ifulata itoka mwani, na ubama itoka maore kamwezi mwabenze. Mana mwani tijaya tinawana, na dunia ni ambune habangu tijaya tinawana.
watukufu Tivenze Niki présenté Tivenze Niki présenté Arabouzi Ivo Moussiem Tengwe Nouboué Haydam Naï Kwezi Tukufu Madame Raisi Oué Congrès et FDC Ministre Manafura Kwezi Watuku Maraisi et Tati Banabal Moudouri Avan Kwezi Watuku Wadisi Tumla Wezi Tati Banabal Moudouri Avan Kwezi Mawakala Wahe Assemblée Nationale Kwezi Wadisi Wahe Parti Il peut laisser Harmaz d'ici à la Douani, Nagazia, Namouani, Madame Douani Kaloua. Kwezi Wanachama, ou il peut laisser Madelege, Malawa, Harmaizan, Bazabazé, Komo. Mahouri, Harmaï, Hapla, Tukufu, et Congrès, Anne, il peut laisser. Kwezi Watukufu, ma sympathisant. Kwezi Wazé, Kwezi Babeni, Matukufu. Kwezi lidiki na amahame Uzuzwa ni mudwambe Kwezi mkuu na nusuru Abu hafadhi Amkia waliye ni njema ni mekulman Yoma imrekia muende maliti pipu ya he Kamezi mwabe Nisonisani yoko yao Ahambija alche mweli Amba alahala Zumba alahala Mzee Mamadou le mzee Lewani na mumsike fete Mwana na ikaka mumsike fete Wasi mkwani mtombrega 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 watu Tengo watu Mwana wana hadithi ya kukala Kwezi watu kuhu Mtombrega wana hadithi mti Donc, à Bahar, moi, je vais présenter les amis là. C'est des îles, des îles, des îles, des îles. Parce que, j'ai dit à tous les mains, va pouvoir te voir là. Waka Harmoïs Gélez. Mjouahana, à Kade, Wanyamou, Moustatoua, Abdou. Président ou à président Azali. Wabini, Aga de Mohamed Jafar, vice-président Wabini Baraka. Waralu, Aga de Omana Walu, Zem Namadou. Wao, Waralu, Wakawana Wassima. Waralu, Mustajabu, Wakawana Wassima. Mana wadola sima, waleleshi ya sima, wawalaru, wabeteshi ya sima, makati waja wataisima wabote, mamadola aprendi. Tude mana na kuweta mbiye tewe, ususwani nijera ala hama hame, aba ala hala, na mumsike feche, tede kaka mumsika feche sima ito mrega. Kwezi, kwezi watuku. Leo, tisku ya barnamaji. Mana leo suku ya furaha. Yiz barnamaji za mwanishi jumla waipeteze zitoja haruma wakati wa jumla. Bele yoti meza nimevali nukushukurieni. Nukushukurieni ahandani wananyangu ma delege waipati Wepati ya ipedeze walawa harma itana taekumo Waja harma kusekweli Wabenda wanbe Izoma na zini Ilobazio tizoma na nyamu Wanbazo harma wakati mziro Mana wanbazo harma wakati wamecha maziro Wanbazo harma wakati waezi mziro Wanbazo harma wakati Ilio na maistama za wakomo zlatia
Amba wami na wami. Wami na madelege. Wami na wana nyama zepu patiza. Wosi pili ya weko mori. Rito zikane miheno. Rishine, riwasulishe, ipatini, urahwe mihima ya. Namisa mina mauma wangu wa hakunzo wasulisha. Mana wami na wani. Wami tikatiza huwa. Hama uwanchu wa kwenda watabu wa mwanu. Ipati kwenye zeni. Haudoi mwani hama shuwa shamwani. Doe na sataka mwono mwono. Basi. Izipego. Nezibuwa. Zile mbepia. Na wami tanta mwoma. Uwachiri wa mezaki zao. Zaba wa harumbimba zao. Kawago. Wani wabawa panomu na manari wa sona zao. Wasiwa wana sasi rabani na amini stumai amba hama uda udao rito hira ususo ni ushabari manana ikawa watu uli wamba leweka wapara ni ushabari mana ushababi usahazi ushababi walofa ni zi promisi ya mbibia zi doktora zi metrizi zi lisons na zaduma zi jaha mbibia tu zi hizo stumai ya bali leo sirikali wasikapa sumeba mruhuri ya ni alfumbili wa mbrege wa mtoi petesu wa mbrege uwa mwenda anzata kasina ajala wae na ikapu emu na uwehazi wanda ushabati ulu mana wazi zi hama wakatu ujao ristumeni ambare tusikana miheno kwa mwono wazi na mashababi yayo takome zungu wabende rishide refuzu mana alali ya kimu wahibenza kwa wabenza mama dungu joruma Amore na hana wongo wa na kamuli mane furahani yone vali ifurahani yone vali leo na iwo na hama tegwene ni isena na hunbatoma vale hali mwende kalibuzu mwende kaltene mwekulashino na roho shotena leo tuonotali si wanodali ni hama tegwene ni na wami stumai amba italini hiyo yoyo dalili njema babo simia ususu wa nushababiri yoyo ya matemweli uwe ilewe amba rofi pili ya nabani wazi nitwendeze watu wani wazi nera wahira wazi nera walahiki ya matemweli na wazi suwa shina marhaba ibo na walahiki wazi babo hazina la umanishi uwekati pendeze ni stumain amba hasos wakini wabaduwa jabani rabu wala harbemiri mwanabani rabu magwabana ya sirkali rabu magwabana ya asamble rabu wakini uwezo kulewani kawatualisha shitu sangina mkinduwani badinaika supangema kamezi mwabani chitowezi ya mrogu wangu bada sacha hatisewe langu wa takbiru chao manali aliyakini ifuraha indiru na ivaneo ikailazimu aliriti sema moza na manyasu na manyatu mamadu ikailazimu aliriti sema moza na manyatu ikililu ikailazimu aliriti sema moza na manyatu nundimbo wana siya nigenze na mwari mtando nanda ame yambaruwa vajaro kutuwa huu na ikailazimu na mawaka ya wakibani vabari sa takbiru chao Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kama zimu wende risulumia riske kufare sukuru leo na watu kufuiliwa bado wapara waziwa hapa hizi bazofi pia kafara walamu za huu wapara wala huu wajeje pale pamoja za harusi rangate pamoja hao benza horobi la mlamu watu kufosi pia ina badu wama ni wahamwezi batu wa siwa Allahu Akbar Allahu Akbar niyo moja niyo kutuwa tu sabi niyo moja niyo mwanya tu kubendo salami chukwa sisi meza nikebune nisi izinda ni malize
mrogwangu wani na utumaini ambaye zimesahimeti zabari wani wa mana na isi wa mwana wa vice-president Mamadou mwana wa Dr. Idil Ngoni mwana wa Nudi Mourouan mjue abawami tajisautua ade hali wa milita ya wana masuda ambari siku wana leo na ami isu mwambiani amba sina hunguza ni moho na baba usabia mashabari amba lije jokesi wa moja fikiriensi ya tuhi mana ima hamsi na minane nyo na leo nisuki ya baitugia lwase na mtugia bali imaudu yoli kilisi na wani mashababi na imaudu kilisi ya wani mashababi yo kesto fanyo na wangina beto fanyo na wani musikesi malinda makseradu mlimye munga na mujine mje fanyo kwa moja ripikire maudu yesi na mwezi mesuwa da wazikia hasile mdamba mesuwa da mwano goza basiba mwezi kusia umudu wa mbeni kwezi nukomba watukufu wa mwuzi wa mbeni nisijana marahaba mausuzi usoni mwani manara mungu zuzi ndia rio bani nyamune zuzi ndia rio bani rio harwa hulala babo sileko shabahu niboshele marahaba haotu mlifu wa uwanchu ili nyo wapa ni wapakwe hafla hii manasi wapa mpako wa nungu mbeni yoti nyamu nisiwa baba hasi njeniza panyiwa wabani njeniza rumishuwa wani wakitiani njeniza panyiwa wa nzizi njeni kaza parwani subabu lekowe hauti mlifu wa uwanchu ilio ambalo wapakwe hivyo wani mwanyisi jumla wepa kipeteze nisungo shire marahaba tena mbuze kuchie marahaba mahususu ya mabweni matukufu ilio ambalo wakopishe skaramu Rini fete, rifanya hazi fete na siri zibuwa na kama zibuwa mbeza siku ya mina rito hivu wa marege mbeni rito na mbiyo beka sina mponopole mana zora zora honu kura mtu wa salamu alayhi mungu wa mbubu wa kala wa kakashi samaya kani haliwasa ok tengo leo ni shindi nchongeza ti ndi hame bangamachi lakmani yonchezi shakambia ngaba indelegasyo ya heta na kamil vokawo itendeba ne sekretar regional wa ipedese vokawo ndi atosansibilize mashababi wao wa heta na kamil utahama yitendo gini ngabo delegasyo mwini mwena dimunu mwena mzichue delegasyo mahsus vokawo ilawa hamunchi wa maja ya tendeba ni Hassan Yusuf ya kambali ya jambe hatileo maja wana wa mahame wa hama letende la upinesi haba sayo ya jompara sukiwa tuwaziri Muhammad Abdusomar ili ya jasomezi resolution zala wana uharima ibujigodim hausia nijua hinda na wakitu wa sati Shaba nukamtekelezo ruma
warisala yali waswili uhambuha uhamwenti ya paranta ya hemba wa yai pedese ilo paranta wapete waere letigolinu risala ya unaanya na mkuruliani Gamjo sana ni kimfumi ni tarajamu erisalali. E Congress ikao nge kuhau leo ya MPDC nge nikao embawa ya MPDC ya parata e shabaha shabutekeleza ze salamu zao Osoni mwe madamana wa LPDC Nosoni mwe muhumu wa LPDC Raisi wa hayo Bwana Muhammad Ali Swadi Nasi haruma ufuraha Hotokae kongresi inu Ngiyo harungi mtukufu wa mbeni Mjwaezi wa heha mahame Ikawo urinika enti ya hatu wailime ngonuwana watukufu wa enti Sheikh Ahmed Kamaruddin na almarhumu raisi Muhammad Taki Abdul Karim Nyezi mkuna wa rehema Latina shaka Nasina yakini ya ukaya Zeni jube ikawondo za lawa Aramada tanata za henti Zaje humjini mbenini Ziremu wa hila mnalokondo Mbini wa kwa oreka wano Ya kongresi kawondo Elisanganya uleo Inuwa na mambu Ya ukaya ipidese Ihimi Injie wa aramada roho Zaho wa kumo Uyo uyo ushindi huu wa demokrasi Hauka Harmonti kao Zenapasi za hemaraia Zibeba mpia Wanumua kumbwao Matina haki D'abord, les délégations.
Il y a un peu de temps.